Kwa majina naitwa Faith Mshai. Na nilisafiri nikaenda Saudi Arabia. Nilifika huko 27 of January. Na nilivofika huko challenge zilianza na siku ya kwanza. Nilifika kitu 6 na nilivofika huko sikupewa chakula hiyo usiku. Na nilivofika huko ikafika saa 5 za usiku nilichat na agent wangu nikamuelezea nikamwambia mimi nimefika vizuri. Though safari ilikuwa ndefu kwa sababu nilipanda ndege 3. Na kitu ya kwanza nilimuuliza, maidia uliniambia nikifika nitachukuliwa na agent na ofisi nipeleke ofisini ndo boss wangu at least anikujie. Nikamwambia mbona nimeona mambo imebadilika. Kaniambia wewe kama umekujua na boss wako direct hata usikue na wasiwasi. Nikamwambia ni sana. Nikamwambia lakini nimefika niko njaa na sijapewa chakula. Akaniambia hey, agent akaniambia wewe panda juu ondo uombe chakula. Hiyo time nikakuwa nishapewa nikaenda nikapewa nguo zangu nikaambiwa nioge alafu nirudi juu. Nikarudi juu nikaenda nika huyo msichana alikuwa hapo nikampata akaniambia wewe rudi tu kwa room yako. Nikarudi kwa room yangu nikakuja nikakaa nikiangalia masaa kama ni saa 4 inaelekea saa 5 nashindwa hawaniiti hawaniambi chochote sijakula nashindwa kwani huku kunaenda aje. Mimi nikajipandisha mimi mwenyewe agent alivoniambia aenda uitisha chakula mimi mwenyewe nikaenda. Nikafika hapo kila mtu amejifungia kwa mlango nashindwa hata nitabishia nani. Nikarudi zangu tena kwa room. Kurudi zangu kwa room nikakuja nikamwambia agent mimi nimepanda juu wamefunga mlango zao. Sasa sina otherwise itabidi nimelala tu hivyo. Akaniambia vumilia njaa siku moja haiwezi kufanya nini? Haiwezi kukua. Mimi nikalala. Kufikia asubuhi sijaambiwa nitakuwa naamka saa ngapi. Yaani hata sikupewa go ahead ya anything. Nikakuwa niko na kila kitu changu. Yaani huyo mdosongo hata kushughulika na mimi hata chochote. Asubuhi ilivofika hawakuniita. Kafika kama saa 4 saa 5. Hawajaniita. Agent akaniambia jipeleke mwenyewe ndio itishe chakula. Mimi nikaenda mwenyewe nikaenda kaitisha chakula akaniambia ni sawa kama unataka chakula. Hii ndio akanionyesha vile nitakuwa nachemsha maji. Akanipea scones. Na akanipea cheese akaniambia hii unaweza kula. Nikachukua nikachemsha maji nikakula. Kula kazi ikaanzia hapo. Nikafanya kazi akanielezea vile nitakuwa ninafanya kazi akanipea oni akaniambia hapa kwa familia kwa nyumba yangu niko na watoto wangu na wewe umekuja kufanya kazi in case of anything usinipee pressure wewe umekuja kunisaidia si eti mimi nikusaidie. Like ukikuwa mgonjwa wewe utajisort. So hapo nikakuwa like niko na question mark. Mbona mama ameniambia hivyo? Nikiangalia reactions za jana vile wamenipokea. So mimi nikakuja kwa room, nikaongea na agent kamwambia mimi kwa hii nyumba naona kuna question mark. Akaniambia Faith unaanzaje kujaji mtu na siku ya kwanza? Nikamwambia mimi ndo niko hapa na mimi ndo nimejionea tu mwenyewe. Nikaendelea tu hivyo. Aya, nikitaka kula kama ni lunch wao wanachukua chakula nje, wanakuja nakula. Hata hakuna ile yote wanabakishia kama ni mabaki ni kule. Ah, wanamaliza tu yote. Mimi nikiulizia chakula naambiwa nichemshe maji, nikule na cheese na scones. Sasa nikashindwa hii ni maisha gani nitaishi? Miaka miwili nitatoboa na hii maisha? Nikasema hapana. Acha nijaribu kufanya nini? Nijaribu kuongea na agent nione kama atanisaidia. Agent wangu nikamuelezea kila kitu, akaniambia sawa, acha tu sort out hiyo mambo na chakula. Then uendelee na kazi nikamwambia ni sawa. Waya. Huyo mama akakuja alivyoambiwa na agent wangu akakuja akaniita akaniambia Faith unataka kupika nikasema eh. Akaambia lakini huwezi pika chakula yako, unapika chakula ya watu wote. Yote mnapika chakula huyo mama huyo boss akanishika video. Nikamuuliza madam mbona unanishika video? Akaniambia ya. Hii ndio itakuwa ushahidi. Siku nyingine utalalamika tena kwa agent wako useme ukulagi ama upikagi. Hii ndio itakuwa ni ushahidi. Sasa mimi nikakuwa tena bado nazidi kuingiliwa na uoga. Aje nikiomba chakula nashikwa video. Ananiambia nipike, ananishika video. Kesho yake hakuna kupika tena. Hakuna kukula tena. Nikitaka kula nikunywe hiyo nani nichemshe hiyo turungi na nikule na hiyo scones. Mimi nikajijazia tu nikasema kwa kimimi mimi mwenyewe hiyo maisha sitawezana. Mimi nikalalamika sana kwa agent. Nikajaribu kumpigia picha chakula yenye nakula nikachukua
tukaenda nayo kwa room nikampigia picha ngamwambia hii chakula ndo nakulaga. Sometimes wamechukua chakula nje, wamekuja wakakula, labda wamebakisha chakula ni mchele aina mboga, wameiweka hapo kwa fridge. Hiyo nikiwa na njaa, nikiulizia chakula obviously nitaambua chakula hiyo mchele iko hapo kwa fridge, nitachukua hiyo hiyo ndo nitachemsha kama ni rangi nikunywe. Aya. Nilivyo complain na rangi, huyo mama akakuja akanunua maziwa na akaniambia nikuwe naweka maziwa. Akanishika tena video. From there maziwa ikaisha. Huyo mama akasafiri. Nikiti akaniambia ukitaka chochote unaitisha watoto wangu. Watoto nikiwaitisha kitu hawaleti. Sasa mimi nikashindwa. Nikiambia sasa ikakuwa like kumekuwa na ugomvi mimi na huyo ni kama tunashindana. Agent wangu picha zenye nikamtumanishia akamtumanishia huyo madam wangu. Sasa huyo madam akakuwa like amekuwa na chuki zaidi na mimi. Mimi nikasema kwa hii nyumba sina mtu anaweza kanisaidia. Nikiangalia sina namba ya Saudi Arabia. Nikiangalia sina agent. Nikiangalia nyumba iko na CCTV kila mahali. Si hakuna mahali naweza nikatorokea. Nilivyoona hii mambo imekuwa worse, nikaingia kwa room yangu, nikashika video. Nilivyoshika video, nikaishika nikaituma kwa nani? Kwa media. Nikaituma kwa pasta Mwamburi. Pasta Mwamburi akaituma kwa Vigogo Media. At least waone kama watanisaidia. Kwanza hapo huyo mama alivyo notice na communicate na agent wangu sana akanitolea network. Sasa alivyonitolea network uzuri ni kwa tayari nishatuma video na tayari naendelea kusaidika. So nikakuwa naongea na credit direct. Walivyojua naanza nikatoka nikimbie wakakuwa wanafunga mlango wa nje. Yaani mimi niseme challenge zenye nimepitia huko. Challenge ilikuwa ni kwa room. Kwenye nalala si pali pazuri. Room ni kidogo, haina ventilation. Nikifungua dirisha mosquitoes zinaingia ndani. Next kulikuwa na bahari. Nikifungua dirisha mosquitoes zinaingia ndani, zinanikula, sister niletea home. Nikijaribu ku complain kwa agent. Yaani agent nilijaribu kumlilia. Ngamwambia tafadhali. Naomba tu nitoe hapa. Hapa mahali si yuko safe. Nikimwambia si yuko safe, anatumia huyo boss wangu. Anasema huyo msichana anasema amesema utamuua. Huyo madam anakuja kaniuliza, "Eh, umeambia agent wako I will kill you." Okay. Sasa acha nikuwe ile mbaya zaidi. Nikamwambia mimi sijasema hivyo. Huyo agent wangu ndo hajaelewa kizungu yangu. Akaniambia umemwambia. Kidogo mama akaribu machine. Akaniambia hizo nguo utakuwa unafua na mkono. Siku ya kwanza nikafua na mkono. Nikamwambia lakini madamu hii si fair. Yaani unitoe Kenya nikuje hapa ukuje kunipitisha mateso. Akaniambia you have to do it. Tena nguo zenyewe naosha, si tunaosha kwa beseni. Nioshe kwa ile sinki ya kuoshia nani? Sinki ya kuoshia vyombo. Hapo ndo nioshe nguo moja baada nyingine. Familia ni kubwa, familia ya watoto saba. Familia ya watoto saba na mamake, hizo manguo nioshe. Nioshe nianike tena nipige pasi. Mimi nikaona hiyo mateso Mr. Wezana. Kwa naosha nguo kwa choo, nguo zangu naoshia kwa choo na nikia tena popo kwa choo, kwa nini kwa room. Nazianikia kwa choo zinamwaga maji na nikia kwa room. Room yenyewe ni ndogo. Yaani ni ndogo hata haina nini, haiwezi kaingiza ni fresh air. Nikifungua dirisha mosquitoes zinaingia ndani. Nikiambia mama mosquitoes ziko kwa room yangu, mimi nitafanya nini? Nikaelezea pia agent. Agent akaniambia Faith wewe ni muongo. Huyu mama amesema amekupea room kubwa. Nikamwambia sasa mimi ndo niko hapa, mama nyinyi ndo mko hapa. Boss wangu anasema amenipea room kubwa, room nzuri, nalala mahali pazuri, nakula kila kitu, nafanya kila kitu kizuri, lakini hiyo ilikuwa ni uongo. Hiyo kitu nikiwaambia badala agent akuwe side yangu, agent sana alikuwa side ya boss wangu. Aya, nilivyoshika hiyo video, huyu mama sijui kama huyu mama ndo aliiona. Huyu mama akanichukua akanipeleka kwa polisi. Alikuwa anataka niseme kwa nini nimesema yeye ni mbaya nini? Niseme yeye ni mzuri na ananipeanga kila kitu. Mara ya kwanza tukasumbuana, nikamwambia mimi siwezi sema kitu yenye hujanifanyia. Sasa tukasumbuana lakini uzuri hiyo time nilikuwa nishatuma video yangu na ndio maana nikasaidika. Mimi nawashukuru. Ilikuwa ni on Saturday asubuhi. Huyu mama akakuja akaniita, akaniambia Faith, amka. Nataka uende uoshe room. Nikaenda nikaosha, akaniambia na uharakishe tafadhali. Nilivyokuwa naendelea akaniuliza harakisha, kuna mahali nataka tuende. So mimi nikakuwa najiuliza kwa nini wapi huko naenda.
Kasema mama labda vile nimetuma hiyo video labda anataka kunirudisha nyumbani. Aya, huyo mama ka, nikafanya rakaraka, nilivomaliza akaniambia Faith uko na option mbili. Uko na option, nataka nikupea option mbili, nikurudishe Kenya ama ufanye kazi miezi miwili ndo nikurudishe Kenya. Sasa mimi niki flashback nikikumbuka nimefanya kazi hajanilipa na alisema hata nilipa, nikasema there's no need. Kama mtu anataka kurudi nyumbani kwa sababu hata mazingira yenyewe si mazuri. Aya, huyo mama kaniambia stop hapo kwenye umefikia, stop hapo. Akakuja kaniambia aenda ubadili, aenda nipe bagi yako. Akakuja nikampea bagi yangu. Akakuwa nayo nje, akaniambia ingia ujivae, nataka nikurudishe Kenya. Kamwambia hapana, sisi nikaingia nijivae. Kama ukinyo unafanya kwa bagi yangu, fanya tu nikiwa na wewe. Akajifanya na search. Aka search, akamaliza, hakupata kenye alikuwa natafuta. Akaniambia ingia ujivae ndo to save time mwenye na search hapa ndo. Nikamwambia hapana. Tulivotoka hapo akaniambia ni sawa. Akaniambia ni change. Hata kusubiri eti nioge kama naenda Kenya ni, akaniambia wewe change twende. Tukaenda kwenda, akaniambia ananipeleka airport. Airport nashindwa tumefika kwa polisi. Nikafika kwa polisi, aya. Akajaribu kuniwekea maneno, akajaribu kunilazimisha niseme vitu sijafanya. Mimi nikamwambia mimi siwezi sema kitu yenye sijafanya. Akasimama, nikamwambia mimi nitasimama tu na ukweli. Akakaa hapo, akaniuliza kwa nini ulitengeneza ile video, nataka utengeneze video ingine. Useme nilikuwa nakupea kila kitu, useme ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unalala mahali pazuri. Useme yani kila kitu yenye umesema hapo kwa video ni ya uongo. Tukasumbuana, tukajaribu kusumbuana. But mimi nataka nani naweza nikasema namshukuru Priscilla. Priscilla alimsumbua sana huyo mama. Akamwambia huyo msichana tunataka aende kwao, aende nyumbani. Mimi yani nasema asante. Yani hata siamini kama sasa ni kwa kwetu. Kwa sababu hiyo mateso nimepitia huko na challenges zenye nimepitia huko. Yani kama si maombi na wasichana wenye wako huko Gulf na hii Kigogo Media kusambaza hiyo video yangu, mi sijui tungekuwa tunaongelelea story gani. But mi napenda kuwashukuru nyote, na Mungu awabariki. Na kitu ingine ni sasa hii naendelea na matibabu kwa kazi yenye nimefanya huko. Chakula ilikuwa ni shida, yani sasa hii nasikia sina nguvu, nasikia niko weak. So pia kama naweza nikapata mtu anaweza akajitolea anisaidie, mi huwa I'm a salonist. Kama naweza nikapata mtu ajitokeze tu anisaidie na small amount yenye naweza nikaanzisha biashara, nitawashukuru. Maana lengo langu kutoka huko kwenda huko nilikuwa na targets, at least niende nifanye kazi nipate pesa nikuje nijiendeleze kwa maisha. But hivyo ndo imehappen. Na zaidi ama kikubwa, nashukuru Mungu nilirudi Kenya kama niko mzima. Ni wengi wanapitia huko, challenges ni mingi. Unapata agent anakupeleka huko, ukifika huko agent anasaidi na marabala asaidi na wewe, na wewe ndo unafanya kazi, wewe ndo unajua challenges za huko. Kama mimi kwa hiyo nyumba yangu, marabu anasema ananipea chakula, na to be honestly hanipei. Ama hiyo siku yenye amenipea ananishika video, niambie chakula ya siku moja inaweza ikakukalisha wiki mzima, na nataka ufanye kazi, na nataka ufanye kazi vizuri. Kusema ukweli mimi hiyo nilishinda. Nashukuru sana, yani nazidi tu kusema tu asante, mbarikiwe, yani Mungu awabariki wote wenye walinisaidia. Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Yani siwezi nikawalipa, lakini Mungu aliye mbinguni tu awazidishie na awafungulie njia zenu. Kwa majina yangu ni Filora Maganga, mimi ndio mama yake Faith. Huyu ni mtoto wangu wa mwisho. Nashukuru kwa kile Mungu ambaye amefanya. Yani alipokuwa huko nilikuwa hata silali. Alipokuwa akinieleza kwamba kuna vitu anapitia vigumu, nilikuwa naona kweli mtoto wangu atarudi akiwa hai. Lakini kwa neema ya Mungu nilipomuona nilisikia tu amani nyingine, na wale ambao waliochangia katika kumsaidia paka kafika mahali hapa, nasema tu yani Mungu mwenyewe ndio aliingilia kati. Sasa naomba Kenya hii, wote watoto ambao walioko huko wakaanze kutilia mkazo ya kwamba hao watoto waregeshwe wakiwa katika uhai wao, kwa sababu wa mama kweli tunaumia.
Na yani watoto wanapoenda kutafuta mapato pale ni kwamba hata na wametoka kwa ajili ya shida. E, tumesomesha watoto na hawapati kazi. Hasa waingilie kati, serikali ingilie kati watoto waajiriwe. Ni hayo machache na Mungu apate kuwabariki. Kwa majina yangu ni Pastor Joseph Mumburi wa kanisa la Christian Family Church hapa Voi Birikani maeneo ya Kosovo. Nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya msichana wetu Faith. Kwa kweli tulikuwa na maswali mengi, tulijiuliza mambo mengi, lakini baada ya yote kwa kumomba Mungu, twashukuru Mungu kwa sababu ya Faith amerudi nyumbani. Na nashukuru pia serikali yetu ya Kenya kwa kile ambacho pia wamefanya, Mungu awabariki. Na vile vile pia nashukuru wale wa Kenya ambao wako pale Saudi Arabia. Haswa vile walivyosukuma haya mambo, maana tulikuwa na WhatsApp. Na katika mawasiliano yote, hakika kweli wa Kenya walio Saudi Arabia na walio hapa Kenya, Mungu awabariki. Haswa wakiongozwa na dada yetu pale Saudi Arabia ambaye ni dada Paris Priscilla. Hakika Mungu ambariki dada huyu Priscilla pale Saudi Arabia. Na vile vile pia nataka kumshukuru Mungu kwa wale wengine ambao sijawataja majina. Kuna wengi sijawataja majina ambao mlihusika, Mungu akawabariki. Ombi langu ni kwamba, maana dada yetu aliingia siku ya Jumatatu asubuhi, lakini amekuja hapa mwili wake asikii vizuri, ni mgonjwa kama vile mnavyomuona hapa, bado tunaendelea kumsaidia ili Mungu amsaidie zaidi. So ningeomba ya kwamba msichana huyu alienda pale Saudi Arabia kwa sababu ya kwenda kujitafutia ili arudi nyumbani akuje aendeleze maisha yake. Lakini kile ambacho kilitokea pale ikabidi arudi nyumbani. So na yeye ni mzuri katika mambo ya saluni. Basi ningeomba kama kuna mtu yoyote, nikiwa mchungaji wake hapa, naomba kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia msichana apate kazi, basi tutashukuru Mungu. Tutashukuru Mungu sana. Na vile vile pia nataka nishukuru media ya Vigogo mahali hapa Voi. Hakika walifanya kazi kubwa. Mungu akawabariki. Mungu atubariki sote wa Kenya. Labda sijataja jina lako, lakini tunajua ulifanya kazi kubwa. Mungu akubariki. Mimi nikiwa mchungaji wao, natoa shukrani nyingi sana kwa Wakenya wenzetu, kwa serikali na kwa Mungu Baba ambaye amefanya mambo haya yote. Naomba Mungu awabariki.